jamani nakuja. Huyu Guli alipanga kumshangaza Jami, naona ni mshtuko. Kwa kweli naona ni mshtuko. Kitabu nilichoazima kwa bibi ni kizuri. Ndiyo, piramidi ni mazingira ya ajabu. Angalia hii. Ni kinubi chenye uchawi. Hazina zinasemekana ziko hapa ndani. Hazina? Hazina. Guli. Nenda kuangalia. Hapa ni sehemu gani? Ala, kwa nini jangwa kaka? Sasa kwa nini tuko jangwani? JiMi, usihangaike, tutatembea kwanza. Nina hakika tutaiona. Paka mwitu walisema kupata nini? Hakika ni hazina. Tunatakiwa kuzipata mapema zaidi kuliko hao. Haraka, nifuate. Kaka, Sami naogopa. Usiogope, JiMi utapata njia kurudi. Twende. Tusiwafuate hao. Tufuate njia ile. Nifuate. Guli, kwa nini tuwafuate mpaka mwitu na JiMi wengine? Mpumbavu, hazina huhifadhiwa katika sehemu ya juu. Lakini kwa nini hatuendi juu kutoka ndani? Mstari wa kanto ni mfupi kwenye pembe tatu. Tazama ramani. Hebu tazama. Kutoka hapa hadi pale. Lakini paka mwitu natoka hapa hadi pale. Inaonekana wazi njia yetu ni fupi zaidi. Unafahamu nilichosema? Guli, ingawa hisabati yangu sio nzuri, pia najua umekosea. Mpumbavu. Ninasema sawa, ni sawa. Vipi hali? Kaka, humu ndani kuna giza sana. JiMi, usiogope. Tuko wapi? Mama yangu. Cheka una homa. Ala, Guli, kumbe ni wewe. Kama si mimi ingekuwa nani? Mbona uliponiona ulikimbia? Umenishtua sana wewe. JiMi haraka. Ni paka mwitu. Tujifiche haraka. Guli, kama unaweza kutembea kutokurukaruka au la. Funga mdomo. Tumzuie paka mwitu asipate hazina. Fanya hivyo, alafu. Sawa. Nenda.
Kama tutamfukuza paka mwitu, nitaweza kugawanya hazina na JiMi. Lakini mimi? Wewe ni ndugu yangu bila shaka, sita kusahau. Hena. Angalia, atatawai. Lakini, kaka, humu nani mnagiza sana? Mimi naogopa kweli. JiMi, usiogope. Hakuna kitu cha kutisha hapa. Na hakika utapata njia kurudi. JiMi, angalia, hapa kuna nyayo za mtu. Mtu ni mbele tukaangalie. Samaki, mepata. Vipi? Amna kitu. Hapa kuna kinubi kimoja. Kinubi hiki kimetengenezwa vizuri. Tena kuna nakshi nyingi ambazo sijawahi kuziona. Kaka, hebu tazama kinubi hiki, ni cha ajabu sana. Kimewekwa hapa kwa muda mrefu, lakini hakuna hata vumbi kidogo. Kaka, paka mwitu uko wapi? Niogopa sana. Cheza tena. Wewe ni nani? Sijajizwa na mtu kama ofia miaka. Nicheze tena leo. Mbona Shenka bado hajarudi? Nimerudi. Uliondoka muda mrefu. Tayari. Mbona kuna mziki? Twende tukamtafute JiMi. JiMi yuko hapa. JiMi, kumbe unacheza kinubi. Kwa nini basi JiMi hatujibu? Hakika amejitumbuiza kwa muziki. GuLi, angalia. Hali gani hiyo? Watu watacheka mkeni. Jangwa hili ni kubwa sana. Lini tutaweza kutoka na kurudi nyumbani? JiMi, labda tutashindwa kurudi nyumbani. Ni kosa lako kutaka kutafuta hazina.